Now, to the county of Samburu, Bodaboda riders in Maralal have been urged to join self-help groups and save money to help them in tough financial times. With development activities in the county, Starlight Bodaboda Sacco Chairperson Chief Kiereke said it has already registered a group of 25 riders. Wabodaboda ambayo wameenda mbali kama watu wa Nyaururu, kama watu wa Kitimoto na wengine wengi, hata wananyuki. Niliona wengi ambayo waliweza kuungana na mbaga wakawa na investments yao hata wa Nairobi. So kwa hivyo ninawaambia watu wetu, huu ni wakati tunaweza kuja pamoja na kujiunga na kushikana mkono ili tuweze kuendeleza sako yetu. Mimi kwangu ni kuambia wana bodaboda mara waseme hakuna kazi. Sisi ile kidogo tunapata ndio tunaweza kusave. Na kama watashikana vizuri na wawe na muongozo mzuri, at least wataweza kujinasua kwa hii ushumi venye iko. Miaka inasonga. Sasa inataka tuanzishe kikundi hata watu wengine waone, kwa sababu hiyo kitu ni ya maana sana. Ni ya maana sana kwetu kwa sababu inatusaidia. Sababu hiyo pesa yako ukiweka 50 ama 100, baadaye ukienda kuninii utafanya kazi mzuri.